tuko na mtoto wa 10 years ambaye tumerescue juzi. Alikuwa ameolewa December. Tumekuwa tukitafuta mtoto from December. Tulimpata juzi ndio tumkia jana. Nilimpeleka jana hospitali akatibiwa, akapimwa pregnancy test. Akapimwa HIV. Ako sawa. So tumeshirikiana na polisi sana kutafuta mtoto kutoka December hadi leo. Na tumempata hapa nyuma yangu. Kwa sasa tunaenda kwa shooting office watupatie barua tuweze kumpeleka kwa Samburu Dance Foundation aende endelee na masomo yake kwa sababu alikuwa darasa la tatu. Aliolewa akiwa Olmolo, akapelekwa mpaka Morijoi. So hiyo Morijoi tumejaribu kumtafuta lakini hatujampata. Juzi ndo tulipata fununu ya kwamba kuna mtoto fulani wa Morijoi. Tulipoenda tukapata ni mtoto ambaye tulikuwa tunamtafuta, na walikuwa wameolewa na mzee wa 32 years na wamekaa na huyo mzee kwa 3 months, but msichana anasema alikuwa mbali na mzee, although alikuwa kwa mzee tu.